Counseling going on Monday, I'm going to four and you love mums. As I love you. Ula hemiwa ni hakaza. Bada hakaza haunula wala mwana mishe uluhula. Hafu na huwa la mwanzondo wa mzihe. Alafu ula wahe. Ula he unamke kamuka. Hafu kairi pashemanu. Rende directe, barua pashia uende hula directe. Bane wahenda, uende watafi, jina mzie na mzie na mzie na mzie na mzie na mzie. Alafu, wala wazia, hameza jirindu. Au kajafa. Yola mna moto hatola mna mbuda. Taha mrene. Alafu ya mrene wala mwanamshi hajua ala mha. Bada ala mha. Pandujuzisa. Ia tulelele mwana msho indu ya tumlole mwana msho indu. Alafu, wasamba tumamando hii, wasamba tumamando isha, lusu ala rosisa, unge bidori, rundu jawabu.